Last Friday, ni wewe mheshimiwa Kalonzo Musyoka na nana katika oka. Maize ni maende na onene nyana azimio. Koseo biangu atanyo kwetwa azimio One Kenya Alliance. Na NDC ya the one Saturday ya Jubilee na ya ODM. Katika NDC ya Jubilee, mheshimiwa Kalonzo aibona ni waneni. Na nene the same thing. Na imi inone ni wagi asene nda President Ruki Nyata. Utake control ya negotiations hizi na President Ruki Nyata mwene ni wanenye asia nituwa kwa presidential candidates hilo diye mne matuwete yara ila Odinga waipa ima tuwete mwishimwa Kalonzo Musyoka nitu kuikalandeta azimio to man the flag bearer mwe katika NDC zura ila Odinga hivo ainena aweti azimio coalition ndaweta azimio One Kenya Alliance. The same thing na NDC ya ODM ya Ika Saharani. Now, ikule yambe, pa muiweta Azimio One Kenya Alliance Friday. Nimweze kanabado ishu this year, mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Raila, siyobo. Raila na ODM kuwe mauweta Azimio One Kenya Alliance na kuweta Azimio. Ni wane ni waka na maybe Raila Odinga ni wa movie yon na andomake. Kuno atayinyumu kiko muatia. Ibe convention ibe obwa party yandu na kwa usimo the letter kinu jambe o manyati ikitumi cha mutongo wa chama kitu Kalonzo Musyoka kwa asia uhuru na alikilele mondoa ni kuida ile ndo manyati na zaki kana Raila da amineka no ringi roi na 2013 ore na Raila 2013 asia asa support 2013 eti kwa cho sumbe na aka support Kalonzo 2017 na Kalonzo Musyoka kela na support Raila 2013 so we got 2017 ake ugazi aka yule nina kisasi okay mwe please bitigile iye ya mwishi yika tsa ni tuika mzumbe 2017 na Kalonzo wedi gala lakini na condition ya normal ndikanie kendo binding nikaenda nuno 2013 ndikaniweganiji ndakaganiwe yenge 2022 exactly gala Kalonzo wakia nicho kigena na kwetika na kwetika nyo kitumi mutongo ibito unaije kila ni tuone nani then tuone nani na tuitumea mutumea eve kuna nani ni uno lakini ucha kele mondo ala meki 2017 mayo mesane tuika bide maundu tuika bide ya maundu ala megiki monde tu mero ame sana tunaena ni na neo ni nawe tie nasia nie mwene ni na ndi kona party da wito ni na professor makao mutua na party leader ataye professor makao wa mutua nondo niwe wailet kumelia document yino kwedhewa na mondo kukeuka makwate anyo ameba you utana kumelia document convene meeting ya kwanye na Raila na ukuya document izume sane ndio tujana na Raila tukwate yani na twice makawana yema ku convene meeting ondo ile kwe kaka bosu professor makawa zene wa convene meeting Thursday na mheshimiwa Kalonzo akanzo meeting na hivi convene meeting Thursday tayari mena resolution sia kana Raila no kutwe gidwa flag bearer wa ODM nije joga oneno okay ila chama chote yani kigitigile kana anachaso resolution kana Raila no go the presidential candidate ye na mi document yeno ni ya kunena ni sayulu wa presidential candidate ye so me kana zimana nzicho na kinu vimo na kutavia ndo mitu nati ona baimo ndo na asiani lazima Raila etikile kwate ya mkataba uno ndo andikitwe akini at least etikile kwa anduma Kenya kana ukweli ni kana document ile tu asaini ye na nye na nye nye kwa itumi na kiokie jao na mkataba uno then mambi yone nye kuma bu document ile mwena ne nzia ya kupingwa mwana wa mheshimiwa Kalonzo Musyoka ku support Raila Odinga ya katatu ndo kwangeleka nio Raila agete kela ondo mukwendeke agete kela ka admit public like as ndi ne tikala na
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kana 2022 ndikaungamana anga mu support whether it was in 2017 kana 2020 asinda lakini no ndo wa dynamics ingi si siasa na mbona mbona ile inogiet na wa handshake au atana na brother wake Uhuru Kenyatta na mega no ndo ngaiwa ni ma na Raila na Uhuru Maina na wazi ma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka itikela ye with their enons ya ya kuzobia anzie si ya Mheshimiwa Kalonzo ku supporting Raila Odinga Bonvenja ni songa yokole yaku na yokole na kawaida ndiye kao. Choni chao kila ni chao kila vena kuona. Yaani na kulio hiyo ati. Dunia no dela. Yaani dunia no idele view. Raila aga support Kalonzo kwa Musumbi. Dunia iko dela. Kana what would happen? Kwa kwato. Mundo go support ite kele miyake 10. Na wako ni wakula kwa by the way ndiko olwe kana 2017. Percentage ya siasa ukambani kwa kiwela chio Sumbi ya yoluwa percentage ya kura siya Nyanza na tiba kitha andu akamba ati yu ni mendete ila mwonompe hondo andu ama Nyanza wa mendete ni kitha akambani metikilile kwa ati ya mutongo iwo balo wa Harmonia mama andu Sumbi ni chao kila kitu conversation ni iwa andu wa kudwe isia Kalonzo wa Musyoka kwa support Raila that time ni jao kitumwa Raila would support Kalonzo wa Musyoka just one time. Well mheshimiwa waise yubalatu yutu inenolo kweli kutina kwea na maoni maito wakubawa kulia kana ndini odhela ni kuone biata edhela nondo. Inundo agreement is no inalika na nundo akunenga mbele yeye mwaga moja nyingi igamu kwa soe kidogo si ame mungu atesiu kie kwa azimio ondo ni na weta ni empty shells anegaro dale okeke maja endorsement yake na president na president Jubilee tuinenga nonda yasi onde Jubilee eba you know na president na umu ya president na umu yoo ayye yonano as you speak oyu nina draw vitha na duna ni ubeli ni ubeli oyu waiba Kenya ni na vinya mwingi vyo mewajibili na baza mano kato asisi ya maila itatuju tumetete unda na ngende na mwene ukweje kebila siya maila itatu siya atiala ito asia ele oo kalonzo na isi siya ele oka pamwe ni waipa ODM na Jubilee yu nezetekeleta yu orende ni endose ya Raila yu mwanana niya na miwana ngokuli ya paka lonzo kwa zia mo yu mwondoloto matura zine Uhuru nge Uhuru ya koka kazi ya yu tila hila yu ninye na nage Uhuru zile onage eo na trust issues maise yangu kumi ya ruto kumi yu ya katoke ba kwa wani wangu na hini discussion zeo, kwa wani waku wei mwandu wame ndia Kalonzo jamu? Measi ate atevo mainazi Kalonzo nivina muno uruto koza kibela onaraila koza kibela especially kakutu wani ni mabendo yoneni nini hiki ze professor maka umutu wani asia tuenda tusinde tuenda Mheshimiwa Kalonzo Musyoka lakini tiku madisha tuisinda tutenake tuenda tuisinda tutenake aya na wazizia thangu yomu ndi ya the Daily Nation headline ne Raila to Kalonzo we don't need you kulisi ii thangu ni na iso mamuno kwanza nila iso makatatu na atatua manda wala ila wile Kalonzo ndi na iso wana iye maipo wa iso wana mbonie ni mambi ndi na wana Lucy, tu nama tangguh nama ini, na nendino tu nama mondo. Lagi nama tangguh nama ini, Lucy dia ni mahu set aside, guna kupush,
agenda agenda ya Raila ukweli ni kana na kule ukuru na ndona zongeoneza ukweli ni kana Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta na William Ruto ni mese ne saki pa hii umwe wo ozo ya serikali atena support ya Kalonzo wa Musyoka nyangu guli ate hii yuki ya Kalonzo wa Musyoka ni wakwete uvungo wako lika state house wakwete uvungo na mwama ni mwinge evi nguye mwonongi ya likeneke wati wa likonake so Raila Odinga aka ya kuitikela na aka kilia aka ingino kilacho temo ishimu wa Kalonzo Musyoka uneni yao yolo agwenda Raila etikile nikienda kumabuma mbezi unena niya I game plan niya what happens Luisi wakilu kina ungama maundu mwanda jima ende maundu mwanda jima hitu maasiyaza jima ende waipa tuina presidential candidate na mibango hitu ya siyaza silu siya presidential candidate nisi ende tuunga matu etele Raila make decision hapana tuende ya nawea hitu yes na ake Da kete ele hivi tu make decision. Aende na wea waki. Ningi da tangazi ye makao mtu anuwe spokesman wa kampeni yake. So, kila mundu naende na kampeni yake. Tuakumana. Tuamua kumana. Veilebe. Yes. Kukula nasia na mboni venja ye. Mboni venja hidi ukuli yake. Ngindyo ni moi ayi kasarani. Tsirongo ayi makasarani. Cha kila kinene yu machirao makwale si baba asiwe nutu nimo woka na nengi kila katonzo cha tumati ya ni Raila niwezi na Uhuru niwezi ilo tu zani ya gai chirao makwale akita wazia mese nutu nyenjia ipo kana akita ito otumwa wezi ya vena Luisi, anuseo yukulini seo gotta clarify Luisi kasarani Raila atangasa wata presidential candidate wa ODM. Sawa. So Kalonzo kuthi chaadhini ni cha Raila kutangasa wata presidential candidate. Maandi kanye kana Raila dake eji kivila chua sumi 2022 ni kuendorse Raila kutuka presidential candidate wa ODM. Cha kele, dukole Raila Odinga ni wakie NDC ya Wiper. Naye ndozi Kalonzo presidential candidate wa Wiper. Ibe but vetu nyaka woni ndozi presidential candidate wa chama chako kwa na kwa ndugu yangu ndozi presidential candidate wa chama chako. Ndio ndozi na ningeenda mkataba. Katika One Kenya Alliance Gideon Moi na Cyrus Jirongo maina tena na Raila. Ni nyumwe mwina viena na Raila ta Wiper. Nitumaoni umbano na Moses Kuria hazia wewe kidhani kulika oka kwa masharti yake na okay hivi azimio kumaanisha Moses Kuria na akena tena na Raila Odinga na kime bi no to this no this mwithikiza mwe musain agreement ya oka mudena ni omundi chama cha na kenya cha mag madha karoa hiyo ni mommy's statement mazia mama hiyo na masaini omundi nimeenda mimi na muonza ya kwamba kuelewa ni chao kila katika agreement inumbe wako sign kumaanisha nota mwatiwe mwinyoka ta Wiper unakutwika the yetu aoka lakini tethe ya mundu no azi oka ne Wiper na nivome kumele hulio ya hii ala mwiba kumina mweshimu wa Kalonzo Musyoka mwitha mwiki kwa mwazia mwitha mwiki ito mwuzuku meyaka na hendu mwiti wa hondo kuhithi ito kuhiwata na gaba na ngilo ni waweti ya kie wetha wani ni kia watafu uwa bando mwe hini senata mwenzako mwitha mwiki ito mwuzuku meyo mwishima Kalonzo Musyoka tu mwute na plan ya kuhumu weta ito mwito mekata ila mwukwa se mwishima Kalonzo adhi elevene edhi elevene kwa hapa hita mwo Bonvenja mandawe la wati kinuchia mbe hivyo likile siyasani wa miyake etano yadhalile mwenendo yitu hethi le siyasani miaka mbingi mwono na ezi siyasa mbea waitu mala ya anaimwe kufikiri ya kanayu hii mwono tangwa ni kutumwa Kalonzo ya kondo tabangi lekweka ni kuna ingenda ya stress yako tuwa mkweka na kiuga na baundu watu wanyeka tuwa tuika ni tu mislead mutongo yitu nundu hii siyasa nusiezi mwono tusiezi
Chakeli, onandwarange mine ngane mawoni moyo lu otongwe ya Kalonzo wa Musyoka. Mhm. Charity Ngilu ti umone ngane mawoni make lu wa Kalonzo wa Musyoka. Mm-hmm. Nundu nitwezi lini nyake balai. Mhm. Na wendi wa ngo yake balawi. Mhm. Ko usina dwine na bwandu alange usuo na ndaitona ngane mawoni make lu wa Kalonzo wa Musyoka. Mhm. Chakadatu. Mhm. Naije kindu kije ndaya kuwe ndaya kwa community. Bonvenja. Atiki ndo laisi. Mm-hmm. Na inda ye, hivi ite ya ite miaka mingi mano. Mm-hmm. Yani tuka umu kamba hii, akeka kwete wosi ndo ya kuhosa. Ino kwete wosi ndo kuhosa. Mm-hmm. No. Mm-hmm. Hivi kipa ndoe, yeah. Mbae ya mukamba, mm-hmm. Na yo exact authority ya. Na nakuya mukamba ni mwingi mano kenyeno. Mm-hmm. Kila mukamba ku need, yeah. Ni kuona. Atongwe ngumba u, mm-hmm. Meyumba nili kunena ni na atongwe yalangi ma Kenya, mm-hmm. Kwete nda yoka ambani, yeah. Na nashu ya nduma hitu kwa na kelelo, kitu kila kinene, mm-hmm. Tutongwewe ni mutongwe hitu, mukamba this time round, mm-hmm. In his election, mm-hmm. Akiedawa serikali, that I can tell you for a fact.